guys, welcome back to my YouTube channel. This is Kamachia kama kawaida. Ninawasalimia katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo kumkopoa. Pia mimi nikopoa. Najua mlipitia Christmas vizuri, mlikula mzuri, mlisherekea mzuri. Pia mimi nilisherekea mzuri kama kawaida, kama kawa, kama yani kila mambo iko sawa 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 kabisa kabisa kabisa. So guys, mimi nilikuja kutembelea shosho yangu, nilienda nyumbani. But home bado sijabaonyesha juu tulifika nyumbani tukakuja na mamangu kutembelea shosho yetu. Shosho mwenye kuzaa mamangu. Shosho mwenye tuitao. Shosho mwenye kuzaa mamangu. So venye nikuja kusalimia shosho mwenye kuzaa mamangu, kwa tuko kwa shosho yangu. Shosho wangu nakwambia ni kuzuri, kwa shosho yangu ni kuzuri. Kwa shosho yangu ni kuzuri sana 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 sana. Sasa hii nilikuwa natembea tembea kwa shamba ya shosho yangu. Kuangalia venye hiyo shamba iko. Juu mimi tangu nilikuwa mdogo nilikuwa napenda sana kwenda kwa shosho yangu. Juu nilikuwa napenda sababu ya nini? Tulikuwa tukifunga shule mkuje kwa shosho yangu. Mkifunga shule, alafu siku ya kurudi nyumbani kwenu anatupea pesa. Shosho yangu anajua kuweka tu pesa. Jua kuna kahawa mingi shamba yake na kwangu imejaa kahawa. Kahawa mingi sana. Sasa huwa tulikuwa tunapenda sana. Sasa huwa ninamsingia hata size baje niko mtu mzima hivi. Shosho yangu venye nimekuja kumuona final atanipea nini? Atanipea pesa. Atanipea pesa. Niteri. Atanipea pesa. Shosho yangu anapenda sana kupea wajuku wake pesa. Sasa venye amenimiss karibu miaka niko na almost 3 years nilikuwa sijafika kwa shosho yangu. Nilikuwa nafika tu kwangu, nafika kwa mamangu. Siku anakuja kwa shosho yangu. So this Christmas nikaamua nikasema lazima nikule na shosho yangu, nimsalimie, niona anaendelea aje. Jeta kuna viti nilikuwa nimembayanga last year but one nilikuwa nimembayia viti. Sasa alikuwa anashinda kunipigia company anayesema watoto waliharibu viti, watu wa jirani wanakuja wananiharibia viti, sisi zimekatika, sisi nini. Ah, venye ame complain sana nikaona tu acha tu nikuje pia. Unajua baraka za toa kwa wazee. Na hapa chini ya hii mti maembe zinatuangukia tu. Focus, mimi nakula kula kama maembe, naona tu maembe. Mimi nakula tu kama maembe kutoka juu ya mti, sijaosha. Kwaja ni wadanganye. Mimi sijaosha maembe. Juu ninajua huku kwetu jams are not aware. Yaani nimekula maembe, nimekula mapera, nimekula passion, yani passion nazo nimekunywa, nimekula passion. Paka nasikia nimechoka. Hata kwa nyako nyuma simkuje mje msabubu za kwa watu. Ni mtu akambe hi. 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 Na mko smart. Muna support timu gani? Timu chije muagira? Liverpool. Ati ato guna mjozi nga sigwa Liverpool. Oh, hii jazz ni ya Liverpool. Sasa nyinyi wa ni timu Liverpool. Hey. Akati ndo bano. Chino chuala change, chino. Hii ni msichana, huu ni msichana angu. Naeza mita msichana angu, jini msichana brother angu. Na huyu ni mtoto wa brother angu. Pia huyo ni mtoto wa brother angu. But different brothers. Huyu na huyu baba ni mmoja. Na huyu babake ni tofauti. So hawa ni watoto wa brother angu. So naona venye wako smart ati ni team Liverpool. Hey, mimi hata sijaelewangi mambo ya mpira. Lakini watoto wa hiki jiji nao sio wachache. Hey. Paka wanajua kuna team. Mimi hata sijui jezi. Mimi najua kwa jezi yote ya red ni ya Arsenal. Ama Man U. Kumbe jezi ni ya Liverpool. Mmesema kuna mjezi kwa Liverpool. Kati mu Liverpool mumanyi yani. Sala. Wanaike. Yogera ngaulira. Wacha waniambie kwa Liverpool juu wamevaa jezi ya Liverpool. Wacha mniambie Liverpool mnajua nani? Kipa wa Liverpool ni mgani? Bamita wacha kipa wa Liverpool. Nani? You are supporting Liverpool and you don't know the goalkeeper. Who do you know in Liverpool? Mention three people in Liverpool who plays in Liverpool. Jota. Van Dijk. Salah. Na Gotoma do ina kwa mani. Donez. Huyu anajua Salah. Eh. Ate Donez azanyachi, azanya namba chi. Donez anacheza namba ngapi? Kaga. Anacheza namba 6. We. Kale mgene mzanye. Wanaona hao watoto wamenifurahisha sana. Yaani wao wanajua mambo ya mpira paka wanajua timu yao yenye wana support paka wanajua jezi kuitisha
mababa zao, jezi zao. Na sisi hata, by the way, msupporti watoto kwa talent zao. Mkwa mkisupporti watoto kwa talent. So naona kama wa brother angu atisti, babeja juwa timenye wana support. Mimi hata sijui. Mimi sijui. Hata mimi nikule tu maembe by the way hapa. Hapa kuna venye kuna tengeneza shangu venye ametengeneza nita kwanza kupika changa. Shangu fanya biashara ya kupika changa, kutengeneza changa. So kuliko kwenda kusukumana na watu huko kwa mto, ametengeneza hapa nini aka chimba, amechimbiwa hapa sapo nani kumewekwa maji ni venye kumefunikwa baada janza. So baada amefunikwa. Tukiangalia hapa. Hapa hivi. Hapa hapa ndani kuna maji. Hapa ndani kuna maji sana nataka kuweka ikue kujae maji. Oya, si mmeona hapo ndani kuna maji? Wow. Kuna maji so anataka kuanza kutengeneza changa hapa. Unajua changa kisha kutengeneza changa lazima kuwe na maji. So pale mkiangalia hivi pale kuna madrums zenye zimewekwa manini mandizi za changa. Unajua huko kwetu tunatengenezanga changa na mandizi. So kuna zile mandizi zinaikwanga hapo after 1 week. Halafu zinakuja zinachemshwa. Halafu wanatengeneza changa. Nitakuwa napeleka kwenye ambapo changa mingi hutengenezewa. Huku kwa upande wa kina shosho yangu. Kwenye changa mingi zinatengenezewa. Sasa shosho yangu saizi amesema kuliko kusukumana na watu juu biashara sema business yenye iko kwa hii area sana sana. Ni kutengeneza changa, watu wanaipenda sana. Na by the way nawapatia pesa juu mimi naona shosho yangu anaishi life nzuri. Na ni mzee but asumbwangi watu kwa familia ati yoni tumie hii, yoni saidie na hii. Shosho yangu yeye ndiye anatupea pesa. Yeye ndiye anatupea pesa. Mtaona shosho yangu mshangae ni kafupi kamzee lakini kako na pesa zake. Na shosho yangu kwa upande wa kulima anakuambia shamba yake imekuwa kubwa. Sasa hii naona mahindi. Ukiona kahawa anakuanga na shamba kubwa ya kahawa. Unaona hiyo shamba ya kahawa. So yeye sasa nana nini? Tu ndio maana alikuwa tunapendana sana tukifunga shule. Kila mtu anakimbilia kwa shosho. Kila mtu alikuwa tu anakimbia tu. Kila mtu alikuwa akifunga tu shule. Unaomba tu Mungu tu uambiwe tu uende kwa shosho. Juu kwa shosho alikuwa anajua tu hakuna kazi utafanya kwa shosho. Shosho yako na watu wa kumsaidia kazi. Kwa shosho mtakula kila kitu kwa shamba kuna kila aina ya matunda. Alafu kwa shosho apigi mtoto. Alafu shosho anatupea pesa. Ndio tunapenda. Mimi kwanza, nilikuwa nakaanga tu kando na yeye bumper to bumper. Juu nilikuwa tu ninajua tu hivi shosho akikaa tu hivi. Alikuwa anafunganga pesa kwa nguo yake tu hivi. Alikuwa tu akikaa tu hivi anazubana nafungua anachukua kidogo. Sasa shosho yangu by the way pia alikuwa ananipenda. Na buka yangu alibed. Buka yangu alibed like 5 years ago. Akazikwa tu kwa hii shamba kama sana nataka. Nitakuwa tu nataka kwenda kuangalia kaburi yake ni safishe, ni mwekea atisi maua. Kuna ile kitu yenye alikuwa anapendanga sana nikikuja namfanyia. Kuna hiyo kitu pia nataka kumpatia. Kutoka hapa atisi, nikichia osha hiyo kaburi yake, niipanguze junior cars, tunaipanguzanga. Inakaa smart, alafu namwekea maua. Hivyo hivyo ndio mtu utafuta baraka. Si ati mtu alikufa mnasema ati amekufa kabisa venye mnasemanga. Mtu akifa by the way tu nikwambie bado uzungumza na watu wake. So mimi huwa ninapenda nakuja naona kama ni shosho yangu nataka kwa shangu naenda naona kaburi ya guka yangu. Yaani na at least nasikia niko na amani. Jimi wacha niwaambie wakati nilikuwa nakujanga napata guka yangu akiwa hai. Guka yangu nilikuwa tu nikikuja tu hivi kwake. Siku yenye ninaenda alikuwa anachukuanga tu mkono wangu anitemea tu mate. Na nawaambia nilikuwa nabarikiwanga. Nilikuwa tu nikirudi Kenya mimi pesa. Baadaye nina miss guka yangu sana. Guka yangu alikuwa mtu mzuri na guka yangu alikuwa anajua Kiswahili. Juu my grandfather alikuwa anatoka Burundi. Ni akakuja akapitia Kenya, akakaa Kenya, alikuwa anafanya kazi Kenya. Ni sasa akakuja Uganda. Grandfather wangu alikufa akiwa mzee, alikuwa na 113 years. Alikufa na 113 like but huwa nina baadaye nina miss sana but sina hata hizi mipango ya Mungu najua hizi pangua. So sasa hizi na hizi maembe wabu kwanza nikule maembe. Sasa nikule kwanza kwenye kameiva vizuri. Nikula kwenye kameiva. Mwambie nimekula maembe.
tutakuwa na sherehe ya kujuana hapa kwa shosho yangu. Ndio sasa kama sisi mimi ni mjukuu, mimi niko na watoto nimezaa, wengine hivyo hivyo. Sasa tunajipata kama familia imekuwa kubwa na wengi hatujuani. So mimi niliprefer nikamwambia shosho yangu ni vizuri tupange hii December kuwe na kujuana. At least wajukuu wote wakuje na watoto wao, isipokuwa mimi sija travel na wangu. Sababu ya 1, 2, 3. Msichana wangu ya university alifunga late, alifunga tarehe 23. Sasa kufunga tarehe 23. Alafu kijana wangu second boy na akawa yeye hataki kuja Uganda. Sasa nikaona tu na mimi nitakuja tu na zawadi tusumbuane hapa tu peke yetu. Nikaona tu acha tu abaki tu kwa nyumba. Ogwagumpe. Gumpa ogwamko ulie guno. Guno wenge denyo dia. Thank you baby girl. Ampa do mlala atine mwaguli kuba ile nyingine amenibadilishia juu ile nyingine ilikuwa imeiva. Na huyu tumaime ni tutamu. Huyu tumaime tunakuwa na tutamu sana. Malia. Kazi maembe za kwetu. Maembe ziko mingi hata hapa chini, maembe ziko mingi na watoto hawana shughuli nazo. Hii ndio uzuri ya ukua ushago. Unajua ushago? Unaifa na kwanga poa ushago. Kwanza hiyo sisi ushago yetu. Kila kitu hata kuna jiofanye kazi, chakula na kula, kila kitu yiko, kitaka kufanya nini. Hey. Mimi nilikuwa napenda sana hiki jiji sana. Hata ni baibi hata watoto wangu. Mimi nikiletanga watoto wangu huko kwa shule. Nikiletanga watoto wetu wangu hata huko kwetu ama kwa shangu. Kwa wanafurahianga sana. Juu wanaonanga vitu tofauti. At least wana change climate. Banaona yani kila kitu. Yani watoto wangu hajaiamini ati wanatembea hivi wanapatana na nanasi kwa shamba. Wakitembea hivi wanapatana na matunda. Wakitembea hivi wanapatana na paipai. Wakitembea hivi yani kila aina ya matunda. Wanapatana na wanapatana nazo. Mtoto anajua mahindi venye umea, mahindi venye ukua. Sasa wale mtoto tunalelea Nairobi, mtoto hata ajui mahindi yanatokanga wapi, anaona tu mahindi tu mkula tu ugali. Ni vizuri mpelekanga watoto nyumbani. Mpelekanga watoto nyumbani. Jibu kipeleka watoto nyumbani guys, eh. Watoto wetu wanafunguka akili. Watoto wana grow at least wakiwa banajua hii kitu fly inatokanga hapa, kitu fly inatokanga hapa. Basi tukibaya tu uko tao, mimi sioni kama ni poa. Sasa hizi nataka kwenda kuona shosho yangu. Nilimwacha kama ana nini? Anapunzika kidogo, alikuwa amemaliza kula lunch kama anapunzika kidogo. Nataka kwenda kumuona anionye nione hizo vitu zake. Nione vile tazifanya juu. Sitaki kusikia kwa na complain. Ndio watu wazee wakiwa na complain mingi pia. Atubariki wangu kama kuna uwezo na msaidia penye anaweza, kwenye uwezo pia mwingine anasaidia kuanzia wapi? Kuanzia hapo nataka kufanya kitu. Usingoje ati mfanye in team ama ati oh fulani mbona hajafanya So mimi nikiamua kufanya tu kitu fulani nafanyanga tu roho moja, roho safi. Na nawaachia wengine hapo Mungu. Juu ninajua tu ndio mimi sio msafi mbele zake but maembe zinaanguka anguka hapa wewe. Maembe zinaanguka anguka. Ano hata ile maembe. So ninangojea ma sister zangu, ma brother zangu tarehe 28. Ndio nitakuwa natoka huku ndio niende kwetu juu tuko na sherehe. Niko na tuko na sherehe tarehe 28 ya kujuana kama familia kwa kina shosho yangu. So tutakaa hapa by tarehe 28 tutakuwa huko hapo kwa boma. Boma yuko mbali, nitakuwa nawaonyesha pia kwa shosho yangu venye kunakaa. Boma yuko mbali. So nitakuwa ninawaonyesha. Alafu nitakuwa mnasalimia shosho yangu. So tarehe 28 ndio tutakuwa na wageni. Sisi wote wajukuu wote watakuwa tu wapi? Watakuwa tu hapo. So wajukuu wote wakikuja, hizi maembe nazo pia zinabo, zinaanguka anguka. Ana huyu mtoto venye ako na discipline, hata akikupea kitu kanapiga tu magoti hapa. So tutakuwa sisi tunawajulisha kila kitu venye naendelea. Kwa mambo venye takuwa naenda. Mi upata siku yangu chakula. Yaani ninakula matunda, nakula matunda. Kama sasa hivi nimekula maembe, tena naende nikule mapaipai, tena
Atu maembe tuwe natural, si ati ziko na kenko. Atu maembe natural. I wish mngekuwa tu karibu tu ni bachunie tu maembe. Mngekuwa karibu. Mngekuwa bachunie za maembe. Mwone venye, maembe za kwetu venye ziko tamu. Na zina jiangushanga za tupanangi juu ya mti kutafuta maembe. Maembe unakaa tu chini, unalokota zenye ziko chini. Unalokota, unalokota, unalokota. Na bado utakula tu wache tu hapa. Kama saizi zitabaki tu hapa mingi. Na asa hiyo niko tu kwa kamuti kale kadogo. Basi nikianza puwa tu kutafuta miti zile zingine kubwa kubwa. Maembe zimejia paka hata kijiji mzima hakuna mwenye ako na shughuli na maembe. Sipokuwa mimi tu. Mimi tu bara mimi sasa nasikia zimeanza kunibo. Zimeanza kunibo. But, wacha tu nikule kule. Nikitoka kwa maembe nikule mapera. Ai lakini mapera nazo nazogopa zitanifunga tumbo nikose kukukuu. Mapaipai. Fenesi, fenesi yo nilikula nimechoka. Watermelon nimekula nimechoka. Ani upande wa matunda. Hii ndio ilikuwa inapendanga kuja kwa shamu nikifunga shule. Wacha tu. Ndika nyi mjaika hivi mkaona. Mkienda wakina shamu nye. Huko. Wa. Nimekula na stia. Ewezo da chika meka. So guys, sisasa nimewasalimia simu yake sasa niende nikaone shosho yangu. Tuongee 1 2 3. Awasalimia. Na mtajua kila kitu jambo itakuwa inaendelea. Nikitoka huku utakuwa inaenda kwangu. Nitawaonyesha kila kitu. Tutakuwa ni pamoja, sitawaachilia hivyo. Si ndio? So mbarikiwe sana, muendelee kuenjoy. Najua leo ni boxing day, wengine mko na maongova. Wengine yani mnashindwa hata kujigeuza, but mimi nilimpokea Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Sasa siangaliki na mambo ya dunia. So mbarikiwe sana, mkuwe na siku njema. Bye bye.